the people. Do you know God has seen us with his worship? Yeah. Hallelujah. Atisaile watu wanaabudu, wanatoa dhabihu, wanatoa dhabihu za kuteketeza, wakasema waende wakapigane na wao, waangushe Biblia, waangushe vitu vya nyimbo za kitabu za kuimba, waanze kuchukua silaha. God said no way. Akasema no way. Akasema Philistine, you don't know me. You don't know. You don't know. Israeli sio wao wana defend my worship. I defend my worship. I myself. Mimi ndiye ninalinda worship. Worship belong to me. And the Bible say, and in that day, the Lord came down. Jua likiwa linawaka mchana. The Lord came down. Hakuna mawingu. Hakuna dalili ya mvua. Jua linawaka saa saba. And the Lord came down with a big thunder. Akawa bigger with a big thunder. Akawa confused. Akawa changanya. Wote wakashindwa mbele ya Israeli. I declare in the name of the Lord, if you worship Yahweh, Yahweh will defend your life. Yahweh will fight your battles. Yahweh will overcome for you. Wewe abudu Mungu. Shika watu wawili.